Niaje wasi. So leo kwa hasuli yangu tunapatana na artist flani unique, a Juakali artist. Collins Ochieng alivya skill ya welding but market ilikuwa already saturated. Hapo ndio alipata idea kuunda ma metallic sculptures. Kitu yeye mwenyewe anaita metal art. Metal art ni kuunda wanyama kutumia mabati, kushape up mnyama mabati. Dream ya kuwa in the art industry ilianza shule, but haku anaona ikienda hii direction. Mi kwanza nilikuanga mtu wa art kutoka shule. Wanachora, fanya nini, safta, kumaliza shule, kujoin Juakali, kunda vitanda. Budangu pia likuwa nafanya art kiasi. Na nikakuwa na hiyo passion ya kuingia hapo kwa art. Na hivyo ndio nikaanza tu pole pole. Venye nilitoka shule, hivyo kujoin Juakali. Hiyo kuchoma welding ilikuwa nachoma vitanda na budangu pia alikuwa anaguza hiyo at kiasi na nika feel like nataka tu ni join hiki kitu juu ilikuwa na venye ilikuwa imenibamba. Sasa nikaamua tu hivyo kidogo kidogo. Nikashtukia tu ndio hiyo na upgrade tu pole pole. Venye kufanya tu na buda kiasi na nikaona venye nilianza kuunda hivyo kidogo kidogo pia nikapata yenyewe kuna wale makasi moja moja walikuwa nakuja hapo kani kwa buda. Kidogo tu wananipatia job moja moja na nikamwanga tu ha. Kumbe kitu basi naweza ipiga kiasi. Sasa nikasema acha nitoke. Nianzange tu yangu pole pole. Sasa hivyo nao makastama wangu wa kidogo hivyo nikaanza tu hivyo hadi mali niko sahi. Kunda hizi sculptures si rahisi, but his skill Collins ameivia videdi. Inadikani mnyama mkubwa client akiodata giraffe aniambia nataka picha hii giraffe kwa venye inafaa, anionyeshe hiyo picha. Naanza na framework. Hiyo mnyama mkubwa naifunga na waya, kuna frame ya waya. Nikishafunga yote, alafu na mold mabati, nikifuata kwa hiyo waya. Kani mnyama kadogo hivi, mnyama kadogo yenye itaki frame, hiyo nachora tu kwa mabati na mold, na inatokea venye inafaa. Giraffe, kama ni giraffe kubwa 14 feet, inanichukua kitu kama one full week, kuiunda yote. Mnyama kutengeneza mostly ndio mtu ajue ni mnyama mgani bali na kuanga hardest ni kichwa yake ndio mtu atajue wenyewe hii kitu naye ni kitu yenyewe sana sana na kuanga kichwa kama hiyo ndio na kuanga the hardest part. Si bora tu umekuja na picha umetuambia nataka hii mnyama itembee design yake ama hii mnyama kichwa yake ikue aje hiyo ndio kazi yetu venye si nikwambia mimi ni mtu wa art mimi venye utaleta mnyama ikue. Hata kama giraffe nataka ilale chini, mimi nitakuundia hivyo venye unataka. Hiyo ndio kazi yangu kama mtu wa art. Bize Collins iko conveniently located along Ngong Road juu ana target wa safe land. Mzungu kama wazungu mosi tusha deal nao, kuna wenye wanakuja, tunaongea nao chini na wanyama kadhaa kiasi na tunawafanyia, then kuna wenye wana import through. Sasa hiyo nine process yao huko. Si wanatupatia tu na mtu analeta container ya kujaza. But hiyo process ya ku export hadi huko hiyo nae saa hiyo ndo wana dealing na yeah. Kwa bize yote challenges ni kibao zile saa zingine unapata mtu amekupatia order umefanya na pesa yako yote hiyo msia anakuja napotea unekani sasa so unapata umetumia do yako jamaa lienda kabisa sasa ina yani hiyo ndio one of the challenge tulikuwa nayo. Na niseme tu hiyo ndio challenge kubwa. Msia anakuja, anakupatia job, unafanya na do yako yote nyo likuwa nayo umejiwekea. Lafa anaenda anapotea. Kwa hii workshop ya Collins, kuna stoke over 400k. Wow. Mimi naweza sema vijana wajitume. Kila kitu, ile kitu kidogo naweza fanya, jitume pale. Hata hii kazi nafanya si rahisi, ni kujituma tu. Mtu anaweza ona ati zimesimama hapa ati ni rahisi zimesimama hivyo lakini ni kujituma tu ndio zikasimama hapa. So mimi kitu naweza aju vijana ile kitu najua kidogo siwai give up. Ngangana tu nayo kuna mali utafika takupusha hadi usitikio umefika juu. Yeah.